Jamhuri ya Kenya tunaweza tukasimama kumkaribisha kwa shangwe, vigelegele, nderemo na vifijo. Haya basi, mgeni wa heshima amefika, Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumpongeze na tumkaribishe kwa makofi, shangwe na vigelegele. Karibu sana mheshimiwa rais. Nakaribishwa pale na waziri mkuu mheshimiwa Musalia Mudavadi na pia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Karibu. Akikaribishwa pia na brother Francis Atwoli, Secretary General KOTU. Naomba sote mahali tulipo tusimame na tutulie kwa sababu tutaanzia kwa wimbo wa taifa. Kwa hivyo mahali popote ulipo, naomba sote mahali kama umeketi, tafadhali tusimame ili tuanze kwa wimbo wa taifa.